Tanzania, mambo vipi? Ni siku nyingine tena leo tukizungumzia ligi mbalimbali ambazo zinaendelea katika nchi ya Tanzania. Kuna mtazamo fulani kuhusiana na kwamba ligi ya Dar es Salaam ni ligi ya mkoa. Lakini si kweli. Ligi ya Dar es Salaam sio ligi ya mkoa. Bali ligi ya Dar es Salaam ni ligi ya kanda maalum. Kama ilivyo kanda za juu za kaskazini, kanda ya kati ndio ligi ya Dar es Salaam ilivyo, ligi ya RBA. Ni ligi ya kanda maalum, na ndio maana ukiangalia mara nyingi huwa inapewa kipaumbele na inachukua muda mrefu sana. Lakini leo hatuzungumzii tena ligi ya RBA, leo tutazungumzia ligi inayoendelea Mwanza, wanaita MRBA. Na tutamsikiliza kiongozi mmoja kati ya viongozi na mmoja kati ya wachezaji wa kongwe kabisa wakisema kuhusiana na ligi ya MRBA, ligi ya Mwanza. Karibu tuwasikilize viongozi hao kutokea Mwanza. Chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mwanza, MRBA, tulikuwa tunataraji kuwa na ligi ya mpira wa kikapu ya mkoa ambayo hujulikana kama MRBA ligi. Kwa upande wa timu ya ligi ya MRBA, huwa tuna jumla ya timu 12. Timu hizo ni pamoja na Bugando Planet, Otario, Kirumba, Dolphin Pasiasi, Wakuda, Kuwas, Bugando Warriors, Octopus, Butimba Spiders, Sauti, Mwanza Eagles na Profile. Tulikuwa tunataraji kufanyika kwa ligi hii kuanzia mwezi Mei, kwa maana ya kwamba tulikuwa tumeshatoa taarifa kwa timu ambazo ziko tayari kushiriki wa confirm kabla ya mwezi wa tano, kwa maana ya mwezi wa nne katikati. Lakini sasa kulingana na hili janga la corona, hatujajua kwamba ligi hiyo sasa tunaweza tukaifanya lini, kwa sababu kama unavyofahamu ni kwamba shughuli zote za mikusanyiko zimesitishwa. Kwa hiyo tunasubiri mpaka tamko la kiserikali litakapotolewa tena kwamba kama shughuli hizo zinaweza zikaanza, basi na ligi tunaweza tukaanza. Naitwa Shomari Almasi, ni katibu wa chama cha mpira wa kikapu mkoani Mwanza, MRBA. Mfumo ambao tulikuwa tutumia ilikuwa ni mfumo wa timu kukutana mara mbili mpaka tutakapopata timu nne za mwisho zitakazoingia kwenye playoff na kuweza kumpata mshindi wetu, mfumo ambao kama tulivyotumia mwaka jana na kumpata bingwa ambaye alikuwa ni timu ya Profile. Shukrani sana, nadhani umeweza kuwasikia viongozi wakisema mitazamo yao kuhusiana na ligi yao na ligi ikoje. Nadhani utakuwa umepata taswira nzuri zaidi kuhusiana na ligi ya Mwanza. Ni siku nyingine tena tutaicheki ligi ya mikoa mingine, ligi zinazoendelea katika mikoa mingine, hasa Dodoma. Shukrani sana, tunaonana na wewe tena kesho.